Safi, nimerejea tena mtazamaji na habari zaidi, nikitumai kwamba ubweri wa afya na umeshinda salama kabisa. Bwana Gachagua siku hii ya leo amekuwa Eldoret, ni kaunti ya Uasin Gishu, na of course kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea siku hii ya leo. Kaunti ya Eldoret ambayo nilikuambia kwamba hauwezi wakakuonesha hata siku moja mambo ambayo yalifanyika behind the camera. Kwa hivyo ni mimi na huwa nakuonesha mambo ambayo yalitokea ambayo uwezi ukaoneshwa hata kidogo, kwa sababu Rigathi Gachagua siku hii ya leo amekuwa kaunti ya Uasin Gishu. Hiyo ni home kaunti yake bwana William Samoei Ruto. Alikuwa siku hii ya leo ndio siku ambayo alikuwa anafunga devolution conference. Yeye ndio alikuwa anamalizia, kwa sababu ilifunguliwa na William Ruto. Anamngojea Gachagua afike pale wamshangae jinsi ambavyo wanawaambia promises. Lakini cha ajabu ni kwamba Rigathi Gachagua aliposimama kabla hajafika sasa kwa ile devolution conference, alisimama kwamba kwa barabara mchunga William Ruto, Raila Odinga hatafanya handshake, yani alizungumza dakika 5. Nataka nitakuwekea hiyo video hapo mbele uhisikie mtazamaji. Dakika 5 anamzungumzia Raila Hamolo Odinga. Hakuna kitu kingine anazungumza. Lakini pia uone kama wale watu ambao walikuwa wamehudhuria. Njoo nilimekuambia kwamba Raila Odinga alimaliza devolution conference jana na watu wakafunga. Uniambie sasa huyu hati sasa huyu ndio naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Alafu nataka nikuoneshe jambo ambalo pia niliweza kushuhudia. Ndio nikuambie kwamba Rigathi Gachagua sasa hivi hakuna mtu ambaye anamtamani, anatamani maneno yake. Ukiangalia hapo kwa screen mtazamaji, huyu ni naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa live katika ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Hebu angalia wale watu ambao walikuwa live. Watu 100 na wewe ndi naibu wa rais. Kumaanisha kwamba hata watu wote ambao wanakufuatilia watu karibu 500, hakuna mtu wako interested na maneno yako, kwa sababu wanajua maneno yako ni mambo ya uongo. Kwa sababu ukiona watu uko na following ya watu Gachagua uko na watu karibu 1500 ambao wanamfuatilia Facebook, lakini watu 100 ndio wanamtazama live. Hii inakuonesha kwamba Rigathi Gachagua hakuna kitu anaweza akawaambia wa Kenya. Hata hao hii following ambayo wanamfuata, walimfuata wakati alikuwa deputy, wakati alikuwa anawapeana ahadi za uongo, lakini sasa hivi wote wamemtoroka. Hiyo inaonyeshana wazi kwamba hao watu wote wamemtoroka Gachagua, kwa sababu kama ni watu 100 tu wanaweza wakamtazama akiwa live. Jana nilikuonesha pia William Ruto akiwa Kiambu, watu 500 wanamtazama rais wa Jamhuri ya Kenya, anatazamwa na watu 500. Wakati Raila Odinga alikuwa anatazamwa na watu karibu 10,000 akiwa anatoa speech yake pale devolution conference. Hii haikuoneshi kwamba kuna matatizo mtazamaji mahali. Ruto anatazamwa na watu 1,500, Gachagua anatazamwa na mtu 100. Uniambie kati ya watu ambao milioni 2 ambao wanamfuatilia William Samoei Ruto, watu 500 tu ndio wako interested na maneno yake. Kwa sababu watu wanajua kwamba of course speech ni ya tutafanya hivi, tutatuma vijana 10,000, tutafanya hivi, tutafungua hii, tutafanya hii. Sasa hiyo siku ya kufanya ndio haifikangi na haitawahi kufika. Ndio maana unaona watu wanaamua wasitazame, kwa sababu wanatazama nini? Watazama kitu hakuna. Okay, kama unaona kama anakudanganya, nataka nikuwekee hiyo video ya Gachagua akizungumza uko Eldoret, uniambie kama kuna kitu cha msingi amezungumza pale isipokuwa Raila Odinga handshake na nusu mkate. Nataka nikuchezee hiyo video, lakini kabla hatujaendelea na kuomba mtazamaji uchukue sekondi yako moja ama mbili hujiunge na familia ya Jetanda Daily Politics kwa kuweza kusubscribe, kuweza kulike hii video na kutana notification ili tukiachia video mpya uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Rigathi Gachagua amekuwa Eldoret. Nataka nikuchezee kwanza hiyo video hata kabla hatujaendelea, umsikilize maneno ambayo aliyazungumza wakati anafika, na alafu nikuwekee tena video usikilize jinsi ambavyo analizungumza kwa hiyo devolution conference. Alafu tutaendelee mtazamaji wangu. Ndio mimi nimefika. Nimesikia yule mganga alikuwa hapa kuchokoza rais wangu. Sasa nimefika. Sasa nimefika nimujibu. Nimwambie William Ruto ni rais wa Kenya. Wewe ni mwananchi wa kawaida. Before national television and say that you have the capacity to recall an ambassador from the United States accredited to this country by the American government is simply being mischievous. As a private citizen, how would you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local sub-location.
You know, it's part of the denial syndrome. What is happening, and I want to invite our brothers to understand. This William Ruto, you despised, and you gave him no chance. Today, he is the desired visitor of every capital in the world. If he was to honor the invitations to the countries he is being asked to visit, he would be out of this country for 360 days in a year. And that is why people are envious. They thought that the West would not embrace him. They thought that the East will not embrace him. Aya, hebu niambie mtazamaji sasa hapo chini katika sehemu ya comment section kama umesikia jambo la maana naibu wa rais Rigathi Gachagua amezungumza. Isipokuwa kumwataka Raila Odinga, isipokuwa kulalamikia kuhusu handshake, sijui kulalamikia kuhusu nusu mkate, niambie kama kuna agenda ingine Rigathi Gachagua anaweza akazungumza mahali popote. Na uniambie sasa huyo ndio naibu wa rais wetu. Ndio maana hata akiwa live watu 100 ndio wanamtazama kwa sababu ni watu ambao wanataka kusikiliza uongo kila wakati ni kina nani mtazamaji wa Kenya? Ni Mkenya mgani anapenda kusikiliza uongo wakati wote? Ndio maana sasa hivi Kashagu akizungumza watu 100 wanamtazama, Ruto akizungumza watu 500 wanamtazama. Na nikuambie ukweli, kama watabadilisha tabia wakiendelea hivyo, by the next 2 years atakuwa anaangaliwa na watu 10. Utakuwa unaona Kashagu anaingia live watu 10 wanamtazama, Ruto anaingia live watu 20 wanamtazama. Unaweza ukaangalia tu ukaona nani ambaye alishinda uchaguzi wa mwaka 2022. Hata ukiangalia bila hata bila kuuliza mtu yoyote, unaweza ukaangalia tu na ukasema kwamba Raila Amolo Odinga ndiye alishinda uchaguzi wa mwaka 2022. Raila Odinga sasa hivi akitangaza kwamba kesho ataenda Kisii, anakuwa na rally Kisii, utaona jinsi ambavyo watu watajitokeza Kisii, yani Kisii yote itakuwa imejitokeza kuona baba Raila Amolo Odinga. Lakini Ruto atangaza ataenda huko, uone kama kuna mtu atashughulika, kwa sababu anajua kwamba ni fake promises. Anaenda kuambia nitafanya, tulifanya, tutafanya, tutatenda, next week, next month tutafanya, lakini wanajua kwamba ni uongo. Hebu tuachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jetan Daily Politics kwa sababu tutakuwa tunaendelea kufuatilia mambo ambayo yanayotokea hapa nchini Kenya. Lakini pia anakuomba wewe ambaye tayari umeweza kusubscribe, wewe ni moja kati ya mtu wa maana sana katika hii channel, kwa sababu bila wewe hii channel ingekuwa imefika mahali imefika. Sasa hivi tuko subscribers 10,013, tuendelee kusubscribe tufike 20,000, familia izidi kuwa kubwa ili tuendelee kujulishana mambo ya siasa ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, ambayo huwezi ukaoneshwa bila kuweza kuyatazama hapa Jetan Daily Politics. Mimi najulikana kama Jetan, nitakuwa nazidi kukufahamisha zaidi. Cha msingi hakisha unajiunga na familia kwa kuweza kusubscribe, na kwa wale ambao wamekuwa wakilike, kushare na kucomment, nawashukuru sana na muendelee kufanya hivyo, na Mungu azidi kuwabariki. Mimi najulikana kama Jetan. Bye bye, tukutane kwa video nyingine.